Karibuni tena wapendwa watazamaji. Swali letu la leo ni je, ni kweli malaika wana mabawa au la? Ni mimi mtangazaji wako Celine. Basi tuendelee. Swali la kama malaika wana mabawa au hawana limekuwa likiulizwa kwa muda mrefu katika historia ya dini, sanaa na teolojia. Watu wengi wamezoea kuona picha za malaika wakiwa na mabawa makubwa meupe, wakiruka angani au wakiwa juu ya mawingu. Lakini je, picha hiyo ni sahihi kulingana na maandiko matakatifu na mafundisho ya dini? Ili kujibu swali hili vizuri, ni muhimu kuchunguza mafundisho ya Biblia, mapokeo ya kidini na namna ambavyo sanaa na tamaduni zimeathiri taswira ya malaika. Kwanza, katika Biblia, malaika wanaelezewa kwa namna tofauti tofauti. Neno malaika linatokana na neno la Kiebrania malak na la Kigiriki angelos, ambalo maana yake ni mjumbe. Hivyo, kimsingi, malaika ni wajumbe wa Mungu wanaotumwa kutekeleza mapenzi yake. Katika matukio mengi ya Biblia, malaika wanajitokeza wakiwa katika sura ya kibinadamu, bila kutajwa kuwa na mabawa. Kwa mfano, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 na 15, malaika walimtembelea Ibrahimu na baadaye wakaenda Sodoma. Walionekana kama wanaume wa kawaida, hata wakakaa, wakala chakula na kuzungumza na watu. Hakuna mahali panaposema walikuwa na mabawa. Hata hivyo, kuna sehemu nyingine za Biblia zinazoonyesha viumbe wa mbinguni wakiwa na mabawa. Katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6, tunaona maelezo ya viumbe waitwao maserafi. Kitabu cha Isaya kinaeleza kuwa kila mmoja alikuwa na mabawa 6, mawili ya kufunika uso, mawili ya kufunika miguu na mawili ya kuruka. Hawa maserafi walikuwa wanasimama mbele za kiti cha enzi cha Mungu wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Hapa tunaona wazi kuwa kuna viumbe wa kiroho wenye mabawa. Vivyo hivyo, katika maono ya Nabii Ezekieli kuna maelezo ya viumbe waitwao makerubi. Kitabu cha Ezekieli kinaeleza kuwa viumbe hawa walikuwa na mabawa 4. Pia, katika sanduku la agano, makerubi wawili walichongwa wakiwa na mabawa yaliyotandazwa juu ya kiti cha rehema. Hii inaonyesha kuwa katika mapokeo ya Israeli ya kale, baadhi ya viumbe wa mbinguni walielezewa wakiwa na mabawa. Lakini je, maserafi na makerubi ni sawa na malaika wa kawaida? Hili ni swali la kiteolojia. Biblia inaonyesha kuwa kuna aina mbalimbali za viumbe wa kiroho: malaika wa kawaida, makerubi, maserafi na wengine. Si kila malaika anataja kuwa na mabawa. Kwa mfano, malaika Gabrieli aliyetumwa kwa Mariamu kumjulisha habari za kuzaliwa kwa Yesu hakuonyeshwa kuwa na mabawa. Injili ya Luka inaeleza tukio hilo bila kutaja mabawa yoyote. Vivyo hivyo, malaika waliotokea kwenye kaburi la Yesu walionekana kama vijana waliovaa mavazi meupe, si kama viumbe wenye mabawa. Taswira ya malaika wenye mabawa ilienea sana katika sanaa ya Kikristo, hasa kuanzia karne za kati. Wasanii walitumia mabawa kuonyesha kuwa malaika ni viumbe wa mbinguni, tofauti na wanadamu. Mabawa yakawa alama ya asili yao ya kiroho na uwezo wao wa kusafiri kati ya mbingu na dunia. Picha hizi zilichorwa kwenye makanisa, vioo vya madirisha na vitabu vya kidini. Kadiri muda ulivyopita, watu wakaanza kufikiri kuwa malaika wote wana mabawa kwa sababu ya taswira hizi za kisanii. Wanaweza kujidhihirisha katika umbo linaloonekana kwa wanadamu pale wanapotumwa na Mungu. Kwa hiyo, kama wanachukua sura ya kibinadamu, wanaweza kuonekana bila mabawa. Kama wanaonekana katika maono ya mbinguni, wanaweza kuelezewa wakiwa na mabawa kama ishara ya utukufu wao na nafasi yao mbele za Mungu. Kwa upande mwingine, katika dini nyingine kama Uislamu, malaika pia wanaelezewa kuwa na mabawa. Hata hivyo, maelezo hayo mara nyingi yanaeleweka kuwa ni tofauti na mabawa ya kawaida ya ndege. Hii inaonyesha kuwa wazo la mabawa linahusishwa na fikra ya viumbe wa kiroho wenye uwezo wa kipekee. Kwa hiyo, jibu la swali hili si rahisi kuwa ndio au hapana. Kwa mujibu wa Biblia, baadhi ya viumbe wa mbinguni kama maserafi na makerubi wanaelezewa kuwa na mabawa,
Lakini malaika wengi wanaotumwa kama wajumbe kwa wanadamu hawaelezwi kuwa na mabawa wanapoonekana duniani. Inawezekana kuwa mabawa ni alama ya hadhi au kazi maalumu katika ulimwengu wa kiroho. Hitimisho lake ni kwamba si lazima kila malaika awe na mabawa kama tunavyoona kwenye picha na michoro. Taswira hiyo imejengeka zaidi kupitia sanaa na mapokeo ya kitamaduni kuliko maelezo ya moja kwa moja ya maandiko. Muhimu zaidi kuliko swali la mabawa ni kuelewa kazi ya malaika. Ni watumishi wa Mungu, wajumbe wake na walinzi wanaotekeleza mapenzi yake. Iwe wana mabawa au la, ujumbe mkuu wa Biblia ni kwamba malaika ni ishara ya uwepo wa Mungu na uangalizi wake kwa wanadamu. Hivyo basi, tunaweza kusema kuwa kulingana na maandiko, baadhi ya viumbe wa mbinguni wana mabawa, lakini si malaika wote wanaelezewa hivyo. Swali la mabawa linabaki kuwa sehemu ya fumbo la ulimwengu wa kiroho unaozidi uwezo wetu wa kuelewa kikamilifu. Ni hayo tu kwa leo. Siku nyingine nitawaeleza kuhusu hao malaika waitwao makerubi. Asanteni kwa kunisikiliza. Jina langu ni Celine.